Hello, karibu sana katika muhtasari wa hatua yetu ya 3 ya kozi yetu ya namna ya kujenga biashara yenye kuingiza kipato cha uhakika mtandaoni. Na katika hatua hii ya 3 tumejifunza namna ya kupima idea yako ya biashara, kuweza kuitesti idea yako ya biashara kwenye soko ili kuweza kujua maendeleo yake, kuweza kujiridhisha nayo. Na tumejifunza hatua 7 ndani yake. Kwanza tulianza kwanza na kuangalia faida za kuijaribu idea yako kwenye soko. Tukajua kwamba unapo test idea ya biashara yako unaokoa vitu vingi, kwa sababu kwanza unathibitisha kama hilo soko lipo au watu wanaweza kununua hiyo bidhaa yako, inatatua matatizo ya wateja wako na inakupa confidence ya kuweza kusonga mbele vizuri. Kwa hiyo tukajifunza hatua ya kwanza kwamba inabidi uanze kwanza kwa kutafuta taarifa, ufanye utafiti wa kupata taarifa za bidhaa au huduma itakayosaidia wateja wako kuondoa matatizo yao. Kama unaweza kutafuta sehemu gani? Tukasema unaweza kaangalia Google, ukasoma vitabu, ukatafuta wataalamu, ukatafuta wakao mtaalamu mwenyewe ukajifunza, ukaenda kwenye makampuni mbalimbali kama Alibaba, AliExpress, Amazon na sehemu kama hizo kwa ajili ya kupata taarifa za bidhaa au huduma ambayo inaweza kumsaidia mlengo wako. Kwa hiyo hakikisha katika kila kipengele ambacho tumejifunza umefanyia kazi na umechagua mbinu ambayo itakusaidia. Inaweza kuwa ukachagua mbinu zaidi ya moja zenye kusaidia kupata taarifa. Lakini tukaingia kwenye hatua ya pili, tukasema sasa kwa vile umeshapata taarifa, tafuta ama tengeneza bidhaa au huduma yenye kutatua tatizo la mlengo wako. Hapa sasa inawezekana sasa umeamua kuwa mtaalamu mwenyewe, ama umechagua supplier mmoja ambaye atakuwa anakupatia, ama kuna kampuni maalum umejiunga, labda ni network marketing, utakuwa unachukua product zao kuwapelekea, au kwa nature ya biashara yako umeshazungumza na watu ambao watakuwa wanakusaidia kuweza kupata bidhaa au huduma ambazo unauza. Inategemea na biashara yako, lakini lengo upate bidhaa au huduma sahihi zenye kuwafaa walengwa wako waweze kupata matokeo ambayo unataka kuwasaidia. Hatua ya 3 ni kwamba ni kukusanya idadi ya walengwa wachache ili kuweza kuwasaidia kutatua matatizo yao. Hapa pia ni kwamba unachagua sasa, unakusanya kundi la watu maalum. Inawezekana kwenye WhatsApp unapata watu 50, watu 60, hata kama ni zaidi, lakini watu ambao unaanza nao mwanzo pale. Kwa hiyo hakikisha pia unachagua wewe utaanza na watu wangapi, utatumia group la WhatsApp au namna gani. Nafikiri kila somo nimetoa zoezi, lakini hatua ya 4 nikafundisha kwamba wauzie hiyo bidhaa au huduma, waweze kujaribu, waweze kuitumia na uendelee kuwafuatilia. Hatua ya 4 ni kuwauzia. Na kabla ya kuwauzia nikasema waelimishe kwanza na uchague mfumo ambao utautumia kuweza kuuza hiyo bidhaa. Kwa hiyo angalia wewe ni mfumo gani unakufaa na uweze kuuza. Toa offer ambayo ni irresistible offer. Offer ambayo itamfanya asikubali kuikosa huyo mlengo wako. Ajione kama ni mshamba kabisa kwa kutokuchangamkia hiyo offer. Kwa hiyo ni hatua ya 4. Hatua ya 5 tunasema tathmini matokeo yake, lakini pia boresha bidhaa au huduma yako. Tathmini yale matokeo kwamba wanapata matokeo gani, na tukasema kuna matokeo ya aina 3. Kuna ya matokeo mazuri kabisa, kuna matokeo ya kati na matokeo dhaifu. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kubadilisha bidhaa, wa kuboresha bidhaa, wa kubaki na hiyo, basi angalia utafanyaje. Na hatua ya 6 tukasema ni kukusanya shuhuda za matokeo mazuri ambayo wanayapata. Tukasema shuhuda zina nguvu sana, zina nguvu sana, ni kama silaha za kukuletea mauzo makubwa katika biashara yako. Na hatua ya 7 tumemalizia kwenye kutengeneza vifurushi mbalimbali vya bidhaa au huduma yako. Nikasema kwamba usiwe na kitu kimoja cha kuuza. Lazima uwe na vitu ambavyo vinakuwa na bei tofauti tofauti vyenye kuweza kuwalenga. Baada ya kuwa na bidhaa kamoja kwenye bei ndogo, inabidi uwe na bidhaa nyingi ambayo inaweza kawepo hata bidhaa moja tu ambayo ukiuza hata kwa watu 5 tu, hata kwa watu 3, utengeneza kipato kikubwa ambacho ndio lengo la mwezi wako. Kama ni kuingiza 500,000 kwa mwezi, na kwamba unaweza kuwa na bidhaa ambayo wateja 3 tu au 5 wanaweza kukusaidia kuingiza hicho kiasi.
energy kidogo, mafanikio yanakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo hata kama ni zaidi ya hapo, wewe utaangalia namna ya kuweza kutofautisha. Kwa hiyo hayo ndio mambo 7 ambayo inabidi kuyazingatia kwenye kutest idea ya biashara yako, na itakusaidia sana kwenda kuanza vizuri na kuweza kujiboresha sana katika biashara yako. Kwa hiyo hakikisha katika kila somo, kama kuna somo kufanyia zoezi, hakikisha unaenda kufanya zoezi kabla hatujaenda kwenye hatua nyingine ya biashara yetu. Kumbuka tumeanza na kuandaa ubongo kwa ajili ya kumiliki biashara kwa hakika, tukaje kwenye kuchagua wazo zuri la biashara, tukaje kwenye kupima ubora wa wazo lako la biashara. Lakini si hivyo tu, tutakuja sasa katika hatua inayofuata ya kozi yetu, ni jinsi ya kujenga brand ya kipekee katika soko. Kujenga brand ya pekee ambayo itakutofautisha na ushindani, lakini pia itakayokusaidia kuuza kiurahisi. Na hatua ya 5 tutajifunza namna ya kutumia matangazo ya kulipia kujenga majukwaa, kuweza kupata listi ya watu wengi ambao watakuja kuwa wanunuzi wa bidhaa au huduma zako. Na hatua ya 6 tutajifunza namna ya kufanya mauzo endelevu kwa kujenga mfumo maalum ambao utakusaidia kutengeneza kipato endelevu. Yako masomo mengi ndani yake, yote yatakusaidia kuweza kupata matokeo makubwa. Na hatua ya mwisho ni kukuza biashara. Kuweza kuikuza biashara yako na kuongeza kipato zaidi. Ziko mbinu kubwa kabisa za kukusaidia kukuza kipato chako, tutajifunza. Kwa hiyo hii ndiyo kozi yetu ya kozi inayolipa. Kozi ya biashara inayolipa. Biashara inayolipa, kozi yenye kukusaidia kujenga biashara yenye kuingizia angalau kuanzia 500,000 mpaka 1,000,000 kila mwezi. Kwa hiyo hakikisha unafanyia kazi mazoezi ambayo tumemaliza kwenye hatua yetu ya 3, na katika video zinazokuja tutaanza hatua ya kujenga brand. Brand ni nini? Unaweza kujenga brand ya kipekee, kutengeneza logo yako maalum, kutafuta jina zuri la biashara yako ili uweze kuanza rasmi biashara yako sasa baada ya kuwa umejiridhisha kwa kuitesti katika soko. Kwa hiyo hongera sana kwa kufuatilia mpaka mwisho katika hatua yetu hii ya 3. Tukutane katika somo la kwanza la hatua ya 4.